wabunge wale, hii ndakuachia dokumenti moja, sikini nazuka kwenye. Hia, ni ripoti ya kamati ya sekta ya bunge, ya uchumi, chini ya kina Mzinda Kaya, chini ya kina Bendera. Walikubaliana na mimi, hoja asilimia 100. Sasa mwenye meli anapojihudumia mwenyewe, wewe utakusanyaje hizo kodi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hizi kamati za bunge zinakutembelea bandari, hawataka hata kukutana bodi ya bandari. Wanakutana na management. Na management yenyewe hawapewi fursa kabisa, yani ya kutosha ya kujieleza. Wanakwenda upande wa mawakala wa forodha. Wamekwenda upande wa wenye meli. Hao wanalalamika kuitisha serikali wakati matatizo makubwa wanayasababisha wao. Kivipi wanasababisha wao? Hapo mimi unanifurahisha sana leo. Hivi. Bandari kama bandari ina wadau. Ndio naanza matatizo. Bandari kama bandari ina wadau. Wadau wake ni nani? Reli ni mdau mmoja wapo. Watu wangetaka zamani kulikuwa unaona Uganda Railways inakuja na engine zake hadi bandarini kuchukua makontena yake kupeleka Rwanda. Bandari kama bandari ina wateja wake, watu wa Tabora, wasafirishaji wa mizigo. Bandari kama bandari ina watu wa TBS ambao wanacheki mizigo inayokuja, kama yani ukitaka kuingiza labda sukari, sio unatakiwa upate kibali mapema ulete na sampuli wapime. Bandari kama bandari ina watu wa smartphone. Bandari kama bandari ina mawakala wa meli wanaodhibiti meli. Tatizo liko wapi sasa? Hapa ndipo lipo tatizo. Tozo wanazotoza hao wenzetu wa nje kwenye bandari ni kubwa sana. Mathalan nikupe mfano. Mkemia mkuu wa serikali, yeye ndio anayekagua na kudhibiti ubora wa mbolea inayokwenda labda Zimbabwe au inayokwenda Zambia. Sasa Zambia, Mzambia anaweza kaagiza mbolea tani 30,000. Sheria ya mkemia mkuu wa serikali anasema anatoza dola 7 kwa kila tani katika kufanya nini? Uhakiki wa hiyo mbolea. Sasa ina maana mimi nilifikiria hivi. Mbolea mifuko 30,000, tani 30,000, mifuko 600, hawezi kupima tani zote 30,000. Anachukua sampuli, mfuko mmoja pale, mfuko mmoja pale, mfuko mmoja pale. Kwa hiyo ingeweza kusema tu bwana amechukua sampuli mifuko 10, kila mfuko anatoza dola labda 100 au dola 200. Kwa hiyo ingekuwa dola 2,000 au 1,500. Lakini mkemia mkuu wa serikali katika mbolea inayokwenda Zambia, tani 30,000, yeye amecheki mifuko 10, lakini anatoza dola 7 kwa kila tani. Kwa hiyo ni dola 210,000, milioni 500. Hii manake kitu gani? Yaani si unaona waandishi wa kama mngeomba mnazungumza na sisi. Ndivyo ilivyo. Sasa kwa, iwe ni serikali Zambia, iwe ni mtu binafsi, aagize mbolea tani 30,000, mkemia mkuu wa serikali adai dola 210,000, milioni 500. Hapo je, unaitakia heri bandari? Na bandari haina mamlaka juu ya huyu mtu wa mkemia mkuu wa serikali, sababu ni idara nyingine. Unanielewa? Haya, twende Sumatra. Sumatra mwanzoni walikuwa nafanya kuhakiki uzito shilingi 7,500. Wamepandisha kutoka 7,500 hadi dola 87,000, ni 200,000 kwa kontena moja. Kuhakiki uzito 200,000. Sasa unakatisha tamaa hata Mtanzania mwenyewe akiona makontena yake 10 tu, milioni 2. Hizo ni bei wanazipanga wao bila bandari kushirikishwa. Bado bei za TBS, bado bei za nani? Za TFDA. Sio hilo tu. TRA ndio kabisa ni matatizo. Matatizo kwa nini? Kwanza niwaambie, TRA hakuna mtu aliyesomeshwa shipping. Aliyesomeshwa mambo ya mifumo ya uwakala wa meli. TRA wamesomeshwa namna ya kukusanya kodi. Tena kwa kuambia ukileta hii 8%, ukileta hii 9%, ukileta hii 10% pamoja na vati. Ugomvi uko hivi hapa. Wenye meli na mawakala wa forodha wamechukua, wazungu wanasema wametake advantage kwa watu wa TRA ambao hawajui shipping. Hawajui shipping. Wao wanakusanya tu kodi.
hawajui shipping. Kwa nini? Lakini nitakuja kwako vizuri. Hapo kwenye ninakuweka kituo kidogo. Ngoja nimalize kwanza hiki kitu nitakisahau. Hivi. Huu hayo malalamiko ya kutozwa VAT ya mizigo inayokwenda nje ya nchi. Pale tatizo lipo kwenye maneno. Maana VAT anayelipa ni mlaji, consumer. VAT anayelipa ni mlaji. Kama TRA wangekaa na sisi wa bandari, tungesema hiyo msiseme VAT, mseme kodi ya huduma, service tax. Maana nini? Very simple. Wewe ndugu Nyanda una lori. Hilo lori amekodi mtu kutoka Bujumbura. Umemtoza dola 1,700 gharama ya usafiri. Sisi katika huduma iliyotoa dola 1,700, kama vile unapokwenda kwenye chai kunywa chai unalipa shilingi 2 na VAT yake, tulitaka hiyo shilingi 1,700, hiyo dola shilingi dola 1,700 ulizopata ziwe na kodi ya huduma, yani service charge tax. Sasa walitumia VAT, so umesema VAT. Hebu niwapeni mfano, unapokwenda kununua umeme inakuwaje? Si unatoa shilingi 1,050, unanunua umeme ndani yake unakuta imeandika nini? VAT. Katika hiyo 50 wamekata ndani kwa ndani VAT. Wewe hawajakwambia uongeze. Sasa wale wafanya biashara kwa uongo tu wanasema wametoza VAT. Wana maana kwamba yeye ametoza 1,700, basi VAT ile analipa kwa sababu ziongezeke zingine. Hapana, tunasema wewe umepata mapato ya dola 1,700 kuchukua kontena la mizigo kupeleka Burundi. Katika hiyo 1,700 uliyopata, tunataka ulipe kodi, service charge, 15%, 16%, kitu ambacho kinawezekana. Tumepata mtazamo huo. Nimekuacha makusudi afu nikija kwako tuweze kushughulikiana wenyewe hapa, kwa sababu mimi na wewe ni mwandishi na Watanzania wanatutazama. Kwa maelezo ya ndugu Renato Simkinga, inaonekana sisi waandishi wa habari kwanza hatufanyi utafiti, kwanza haya mambo hatuyaweki kwenye jamii, hatupo kuandika kwa ajili ya kuisaidia serikali na maendeleo ya nchi. Kwa mfano, inavyoonekana Mheshimiwa Rais ndio ana kwenye kitaalamu sisi huko unatwambia ndio anatutengenezea beat, anatutengenezea tip, anatutengenezea eneo la sisi kwenda kufanya kazi. Yaani Mheshimiwa Rais inavyoonekana ndio anayetutengenezea habari. Yaani bila yeye kuibuka bandarini akakuta madudu atunania. Bila kwenda Magomeni, bila kuzungumzia swala la NHC, bila kuzungumzia swala lolote kuhusiana na maliasili, na sisi tunaandika kwa bla bla. Kwa nini tumekubali Mheshimiwa Rais awe anatutengenezea vishindo vya habari? Kwa nini hatufiki huko? Kwa nini hatuzungumzi hizi anazizungumza Renato Simkinga? Kwa nini? Wapi tumekwama? Shida yetu ni nini sisi waandishi? Kwa nini tunasubiri rais atengeneze kishindo cha habari na sisi ndio tunaibuka nayo? Kwa nini tumeendelea kuwa watu wa matukio? Kuna sababu. Kwanza niseme kwanza kwenye habari jina kubwa kwa dhana hiyo kwamba jina kubwa utengeneza habari. Lakini sasa hivi wamebadilisha kidogo. Yeah. Wanasema sio tena prominent anayetengeneza habari peke yake. Wanasema ni human interest, ni human touch peke yake. Yaani kwamba anaweza tukamchukua hata mtu kutoka Kome visiwani kule. Mtoto mdogo anatumikishwa, anatumikishwa kingono. Tunamleta pale, tunamtengenezea habari. Pengine hata Mheshimiwa Rais anaweza asitengeneze kishindo kama ambavyo tutatengeneza hichi ambacho kinaweza kani human touch. Labda hiyo prominence kama inaanza kuzeeka hivi. Yaani inatoka hivi. Sawa, lakini bado jina kubwa na mamlaka alionayo bado inatengeneza habari. Lakini cha pili ambacho utaona labda ni udhaifu, pamoja na kwamba tunao waandishi ambao hawajajikita katika masuala kama hayo, labda ya uchumi, mambo ya bandari, mambo ya utalii, mambo ya hata uendeshaji wa mifumo ya serikali, mimi nakubali kwamba ni udhaifu mmoja wapo. Lakini lingine, ukiacha hayo ya elimu na nini, lakini vile vile kutengeneza habari kubwa namna hiyo inahitaji uwekezaji. Rafiki yangu moja Nyoni aliwahi kusema kwamba habari ya 400 haiwezi kutengeneza jambo ambalo unataka liweze kufanya kazi. Kwa tasnia ya habari ni muhimu mno. Na tukiwekeza, vyombo vya habari vikiwekeza kwa waandishi wa habari, kwa maana ya kuwapa elimu nzuri, kuwawezesha waweze kufanya, wanaweza wakaibua vitu vikubwa vya namna hii ili viweze kufanya kazi. Lakini lingine,
waandishi wa, nimesema waandishi wameonesha walau kwa sababu hata kama mtu ameonesha kwa 5% au 10%, 20%, 30% walau. Kwa hiyo jukumu hapa linabaki kwa hao ambao wamefanya nini? Wameoneshwa kwamba bwana fanyeni hivi na hivi. Kwa mfano nilikuwa napitia hapo kwamba autatoa wamiliki wa malori wanasema wao wanamiliki malori 23,000 nchini. 23,000 nchini. Na hao watu wamekuwa wakilalamikia alichokuwa anazungumza Mkinga swala la VAT. Kwamba anaweza akakodishwa gari la malori yake kupeleka Zambia. Alafu yeye huyo huyo ndo anaambiwa alipe nini? Alipe kinachoitwa VAT. Tumeandika. Waandishi wameandika. Tumeandika vizuri, tumewaambia, tumeambia serikali hapa kuna mwanya. Wameandika, lakini shida inakuja ni nani anayechukua hatua? Sawa. Kwa sababu hawa TATOA wamekutana. Wamekutana wakatoa malalamiko yao. Hao watu ambao wanaitwa chama cha mawakala wa meli nao wamekutana, japo mzee Mkinga anasema kuna tatizo hapo kwamba mwenye meli kwamba anajihudumia mwenyewe baada ya ile kampuni iliyokuwa ya mawakala na sako kubinafsishwa au kupigwa anatumia neno kuuawa, lakini serikali hiyo ilitumia neno kubinafsisha. Kwa hiyo sasa hayo yote utaona kwamba waandishi walau wameonesha, mimi nasema walau, lakini shida inakuja wapi? Nani anayechukua hatua za kuweza? Mamlaka zipo. Kwa nini hatuziambii mamlaka kwamba waziri husika ama mkurugenzi wa bandari ama mheshimiwa rais hapa kwenye bodi ya bandari pana hovyo 1, 2, 3 hovyo iko hapa. Wapo wa kuchukua hatua. Waandishi wameonesha, lakini ni nani? Kwa sababu sisi kazi yetu ni kuonesha, kukosoa, kuelimisha. Tumefanya walao, nimesema walao kwa sehemu. Lakini tunapofanya tunategemea kwamba kuna mamlaka. Kama serikali sio sikivu katika hilo. Kama uendeshaji wa bandari umekuwa labda sivyo, basi tuna mamlaka ya bunge. Na ambao ndo tungetegemea kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba bunge ndicho chombo ambacho kinatenda kwa niaba ya wananchi. Labda sisi tuna tuna kabla sijaja kwa Mkinga. Labda sisi tunapenda kuandika hivi. Kwamba mambo mepesi mepesi. Kwamba Magufuli yatia mguu bifu la Mboe NHC. Kwani Mboe mfano ana bifu na hizi tuna na NHC. Yaani mtu akidaiwa tayari amekuwa na bifu tayari. Yaani kwani tunaandika hivi? Yaani issue kama hizi ambazo anazibua hapa anazizungumza mzee Mkinga, ambaye nitakuja kumuuliza swali moja ambalo kuna gazeti lenyewe lilimshughulikia, atatuambia labda ndio sababu anaamua kukuambia hivi. Nitamuuliza, ndio tunataka tuandike hivi? Tunaacha mambo ya msingi. Tunaambiwa deni la taifa limekuwa tunaambiwa trilioni 51. Gazeti hazitoi uchambuzi kwamba hili linakuaje. Kwa nini linakuwa hivi? Tunaandika tu Magufuli atia mguu bifu la Mboe. Ndio tunaandika hivi. Kwa nini tuandike mambo makubwa? Kwa sababu tuna udhaifu. Nimesema udhaifu wa kitaaluma, kwa maana kule uandishi ule wa kujikita katika eneo fulani. Kwa mfano, huyu ni bingwa, Odero ni bingwa wa uandishi lakini kwenye eneo la walemavu tu. Au Nyanda ni mwandishi bingwa lakini amejikita kwenye eneo la serikali za mitaa. Kwa mifumo yote ya serikali za mitaa atakuwa anajua. Huyu ni mwandishi wa habari lakini amejikita kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa uchumi atakuwa anauzungumza, yani uandishi wake, lakini unaolenga masuala ya uchumi. Lakini pamoja na hayo yote, ukiwa na hata mifumo yote hiyo, usipokuwa na mfumo wa serikali ulio bayana ambao bunge na serikali ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, na bunge likawa na mamlaka. Sasa tatizo linakuja kwenye nchini hapa. Tunalo bunge ambalo ni sijui nitumie neno gani, halina meno. Yaani tunao watu wanapiga bla bla pale Dodoma wakimaliza, yani nalo bunge limekuwa rubber stamp. Bunge linabadilika kuwa chombo cha kubariki chochote kinacholetwa. Yaani maana yake wananchi wa Tanzania ndio wamechagua bla bla. Sio wamechagua bla bla. Wananchi wale ni wawakilishi. Maana yake yawezekana wananchi wamechagua vizuri, lakini tunao mfumo wa aina gani? Kwa sababu mfumo wa bunge tulilonalo ni mfumo unaounganisha serikali pamoja na bunge, yani mle mle ndani. Yani linakuja swala kwamba jamani, serikali inaleta mswada fulani kwamba tufanye 1, 2, 3. Mle mle eti tunafika mahali speaker sana hoji wanaosema ndio,
yule aliyetengeneza na yeye anaojiwa kwamba unasemaje juu ya hili. Yaani wewe ni sawa na mke anapika chakula, alafu anakuja anakuambia kwamba jamani tupige kura sasa. Hivi chakula hiki ni kitamu au sio kitamu? Wewe uliyempikiwa unasema ndio, na huyu aliyeleta naye anafanya nini? Kwa lazima hapo kinacho kasoro hapo ni mfumo, na ndio hicho ambacho Dr. Dalali Kafumu mwenyekiti wa kamati ya bunge analalamika, naye analalamika. Angalia sasa, wamefika bandarini, wamekuta mizigo imepungua, anarudisha bungeni, analalamikia jambo hilo. Baadhi ya wabunge na yeye anasema, hata mawaziri wanasema wameongwa. Kamati ya bunge imefanya nini? Imeongwa. Nitakuja kwako leo. Kwa hiyo utaona kwamba swala hapo pamoja na uandishi kuonesha, pamoja na udhaifu wetu kama waandishi, kwa maana uwekezaji kwenye kutafuta habari, hasa habari za kiuchunguzi, lakini pamoja na kule kwenye taaluma hiyo, lakini tuna kasoro kwenye mfumo. Ili la bandari ilikuwa linahitaji uchunguzi, kuliandika data kama hizi. Kwa mfano mtu anatoka Burundi, kwa mfano mzuri kabisa, analipa labda dola F7. Unataka na yeye uchunguzi gani hapa? Habari hii ya bandari sasa hivi inahitaji uchunguzi kwa sababu mamlaka kwa nini inahitaji uchunguzi? Kama TRA wanatuambia kwamba mapato yameongezeka, bandarini wanatuambia kwamba mizigo imepungua, kamati ya bunge inasema ushauri wao juu ya masuala ya VAT umepuuzwa. Sawa. Waziri mkuu anasema mambo haya kwamba mdororo huu wa uchumi, anatupia swala la uchaguzi wa nini? Wa Zambia na nini? Hili jambo linahitaji uchunguzi ili sasa kuja na yani tuone kwamba hivi nani ni nani hapa? Huyu anayesema uchaguzi wa Zambia, huyu anayesema mizigo imepungua lakini mapato yanaongezeka, hapa tunahitaji nakushukuru pamoja na kwamba nakuja kwako. Tunamsikiliza Odero, mwandishi kabisa mwandamizi ambaye anatupitisha kwenye maeneo ambayo anaona ugumu huko jinsi tunavyoona. Mimi nataka kukuuliza maswali mawili. La kwanza, umewatamka TRA. Kama sikumbuki vizuri lugha uliyotumia, lakini umewatamka kama watu sio wataalamu wa eneo hilo la bandari, kwa mfano eneo la mifumo ya ukusanyaji kodi, sio wataalamu. Kwa hiyo wao ni kukusanya kodi, wanakusanya kodi. Swali langu la hapo hapo kwenye hilo bandari, kwa mfano, nani anapaswa kukusanya kodi kwa utaalamu huo? Kwa sababu mamlaka inasema juzi imevunja malengo, imevuka malengo ya kukusanya kodi. Mwandishi hapa anaibua swali, anasemaje? Huyu anasema amekusanya mapato ya kutosha. Tunafahamu bandari sio chanzo peke yake cha mapato nchi hii, kuna vyanzo vingi, lakini bandari ni moja kati ya chanzo, naweza nikakitamka kama ni kikubwa pia, kikuu, moja ya vyanzo vikubwa vya mapato. Wanasema amelalamika. Huyu anatangaza mapato yako safi kabisa. Huyu mwandishi wangu hapa Bwana Odero anauliza, hizi fedha zinatoka wapi? Na hizi fedha zinakusanywa kwa mtindo gani? Na kwa nini watu wanavunja mpaka malengo? Yani wamepita malengo ya kukusanya kodi. Alafu wewe mzee Mkinga unasema hawa watu ni hovyo. Swali langu la pili, labda pengine unajitetea sana kwa sababu kuna gazeti moja lilisema ulifukuzwa. Nadhani ilikuwa ni Uhamiaji kama hicho. Umepelekwa bandarini kwa makosa. Kwa hiyo huko hapa wakati mwingine sio na wewe mtaalamu eneo hilo. Labda ndio sababu unawatamka TRA wako hovyo. Unajua hilo ni jambo la kipumbavu sana. Sisi tunapigwa vita. Unaona? Mimi sasa nikuambie, sijui shipping kwa sababu niliajiriwa na Nasako au niliajiriwa na Sinotership au niliajiriwa na bandari. Mimi naijua shipping. Enzi ya Mwalimu tulipelekwa Marekani kusoma, nikiwemo mimi, kusomea namna ya kudhibiti ulinzi na usalama wa nchi, namna ya kudhibiti ulinzi na usalama wa nchi. Katika kudhibiti ulinzi na usalama wa nchi, mmoja wapo ni udhibiti wa mipaka. Kuna mipaka ya bahari, kuna mipaka ya nchi kavu, kuna mipaka ya maziwa, kuna mipaka ya mito, na kuna mipaka ya nchi kavu. Sasa unapokwenda kusomea kudhibiti mipaka, unapokuja kwenye mipaka ya bahari, mipaka ya maziwa, hapo ndipo unaposomeshwa shughuli zinazofanyika maritime, yani shughuli za meli na shughuli za biashara za meli
ikiwemo ukusanyaji wa mapato katika shughuli za meli. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nirudi nyuma kidogo. Nyinyi wananchi na waandishi habari kwa mjiulize, katika kipindi cha miaka mitatu hii ni bodi ya nne. Katika kipindi cha miaka mitatu hii ni bodi ya nne. Katika kipindi cha miaka mitatu huyu ni mkurugenzi wa nne. Si mnajua alikuwa Kipande, akaja Masawe, akaja Matei. Huyu ni mkurugenzi wa nne katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa tatizo liko wapi? Tuna hapo tunashughulika na haiba za watu wazungu wanasema we are dealing with the personalities. Badala ya kushughulikia mfumo, tatizo ni mfumo. Upoje? Mimi anachozungumza huyu inampa 100% heko. Kwa sababu gani? Serikali siseme kwamba hawajui kinachoendelea. Mimi habari ya kupigania kudai kwamba kwa nini mmeondoa watchdog? Kwa nini mmeondoa polisi ndani ya mifumo ya bandari ambayo ilikuwa ni National Shipping Agency Company Limited na sasa tangu wakati wa Mkapa mpaka wakati wa Kikwete miaka yote napiga makelele hadi sasa, na nawaambieni haya mambo napopiga kelele sipigi kelele tu. Wapi ile document nyingine? Hivyo na umeweza kusaini hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipoona kwamba bandarini kutakuwa na vurugu hatuna referee, nilishtaki bungeni 2002 kwamba waziri Idi Simba na rais Mkapa wameua wakala wa serikali. Wana maana gani? Kama wameua wakala wa serikali, tuamini kwamba watu watafanya kazi kwa kujiamini, basi tuue na TANROADS, tuue na wakala wa EWURA, tuue na wakala wa TRA. Wabunge walizungumza hili swala wakafikia mwafaka, yalifanyia makosa. Sio hivyo tu, tumeandika document kama hii, serikali wanayo. Nasema nafasi ya shirika la wakala za meli katika ujenzi wa uchumi wa Tanzania, hili pamphlet nimeandika. Huko nyuma tulitoka wapi? Hizi pamphlet kwa pesa zangu zina historia mzima. Unapeleka serikalini, unamwambia kwamba umepeleka timu uwanjani haina referee. Waandishi wamekugonga sasa kwamba labda hizi harakati zote ulikuwa unataka kujipenyeza sasa kwenye kandani. Waandishi wamekugonga. Gazeti nadhani ulilipata na ulilipata. Nini? Unasikiliza nini? Wamesema yote hizi harakati waandishi wanashindwa kudili na labda na wewe wakati mwingine. Labda harakati zote hizi ulikuwa unataka kuwa member wa mjumbe wa board. Unasikia? Kwa sababu. Unasikia? Mimi ni professional. Na mimi ni mstaafu wa idara ya uhamiaji. Senior officer. Hukufukuzwa kumbe. Kumbe ilitokea. Mimi ni pensioner. Unasikia? Kwanza nikupe kitu. Hata kama ningefukuzwa, kuna ubaya gani? Si nimefukuzwa. Kwa nini wao kwanza? Ngasongo alifukuzwa chuo kikuu Morogoro. Alikuja kwa nani? Sasa alikuja kwa waziri. Huyu Ramadhani Dau alikuwa NSSF. Sasa alifukuzwa bandarini. Alikuwa marketing manager. Sasa amekuja kwa NSSF. Sasa amefanya kazi vizuri. Sasa Mkinga alifukuzwa kazi. So what? Kama nilifukuzwa kazi, hii ndio issue. Kwamba nilifukuzwa kazi. Mimi okay, wala sina muda kujitetea. Mimi ni pensioner. Nalipo pension kila mwezi. Ya kwanza. Ya pili, serikali iliyoko sasa, ukurugenzi wa bodi huombi kuandika maombi barua, naomba kwa mkurugenzi wa bodi. Wanaangalia mazungumzo hayo. Ala, bwana Mkinga huyu, kumbe hii kitu anaweza katusaidia. Hebu tumteue kwenda. Hata sikiliza. Huku bandarini tumeingia. Kuna madudu ilikuwa hata huyu asiwepo, yani yazungumze masaa matatu mazima. Wafanyakazi waliogushi vieti mpaka sasa ni 600 tumewagundua. Waliogushi vieti, diploma, degree, na walikuwa naingia kule kwa kununua. Kwa kununua 600. Haya. Tumekuta mikataba juu ya mifumo ya kompyuta. Watu wamelipwa mpaka dola milioni 3 kwa vitu hewa havikufanyika bandarini. Tumekuta kwamba wafanyakazi hewa, vibarua, mtu alikuwa anadai kuna vibarua 2800. Anachukua mpaka shilingi bilioni 1 bilioni 2. Tumekuja kufanya uhakiki, wafanyakazi wao wako 120, wafanyakazi wenyewe wako 128. Sasa hatua tunazozichukua ndizo hizo zinawaumiza bwana Mkinga. Sasa hata huyu wa majira, mimi nilimwandikia message. Hili swala umeniandika mimi. Kwa nini ukunitafuta tuzungumze? Ili nikueleze. Kwa hiyo kuna vita pale kati ya waliozoea kufanya madudu hayo na bodi ya sasa. Sasa ndio kwa maana
nimekuambia hii ni bodi ya 4 katika miaka mitatu. Mkurugenzi huyu ni mkurugenzi wa 4 katika miaka mitatu. Tatizo liko wapi? Tatizo kubwa. Hata majuzi gazeti mwingine tena alikwenda kwenye TV akasema unajua bandari haina watu wenye ujuzi wa shipping. Bandari ni kama mwili wa binadamu. Sikio lina kazi yake, pua ina kazi yake. Bandarini kama ni bodi ya sasa. Nawaambia wananchi wa Tanzania, bodi ya sasa bandari zenu ziko salama. Sasa mzee Mkinga, kabla sijamuuliza huyo swali. Naomba kwanza nimalize hii. Unipe muda kwanza kidogo, nimalize usinikate kwanza. Ni hivi. Bodi ya bandari ina wakurugenzi 9, 8. Mwenyekiti wa bodi ni mhandisi wa kitivu cha sheria. Kwa kitivu cha uhandisi chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi wa bodi ni mhandisi, mkuu wa mifumo ya kompyuta ana PhD, anaongoza shirika la serikali e-government, tuna mtu wa mambo ya mifumo ya utawala na fedha, tuna mtu wa mambo ya rasilimali watu, tuna mtu bingwa wa procurement, tuna mtu bingwa wa mambo ya fedha, tuna mtu bingwa wa mambo ya shipping kama mimi. Sasa bodi hii kule tuna miradi ya ujenzi kama reli, kama mabandari haya. Hata utegemei kwamba mtu akasome shipping aje simamia mradi wa kujenga bandari. Lazima awe mtu ambaye ni qualified. Tunafanya procurement kule. Tunafanya utawala kule. Okay. Kwa nini Odero hii naiona kama ni tip tumepewa na Mkinga. Kwa nini tusiandike bodi ifukuzwe kesho asubuhi? Kwa sababu moja, waandishi anatuambia bodi imejaa wataalamu, bodi ina mtaalamu yeye mwenyewe miongoni mwa watu ambao ni wa shipping. Anasema huyu ni mkurugenzi, hii ni mtaalamu hii, lakini bado nchi nasema inalalamika, kamati ya bunge inalalamika mizigo bandari inapungua. Pamoja na utaalamu wao sio wabunifu wa kuhakikisha, kwa nini tusiandike kesho waondoshwe asubuhi na mheshimiwa rais? Sasa bodi, kwa mfano tunaposema bodi, bodi wao baada ya kuna watendaji wa kila siku wa shughuli za bandari. Bodi ni sera. Bodi wao wanasimamia hizo sera na wao, alafu baada ya yote wanapeleka kwa waziri. Lakini mwisho waziri anapeka kwenye baraza la mawaziri. Na kinachoamuliwa kwenye baraza la mawaziri, sasa ni azimio la baraza la mawaziri, ninasubiri kwenda kupata baraka za ndio au hapana bungeni. Kwa nini kama wataalamu wanakaa wanampelekea waziri, linaenda bungeni, inafika wakati alisema kama bungeni mule hakuna hata mtu ambaye anafahamu haya mambo. Wataalamu wanakaa, tunawapelekea watu ambao hawafahamu afu wanaamua. Kwa nini siwe tipu hii? Kwambie mheshimiwa rais, hem, kwa mamlaka ulionayo, hawa watu waambie tu moja kwa moja kama lina maslahi walimalize wenyewe, hamna kulipeleka sehemu. Mimi sitaki kusema kwamba wabunge wale wote kwamba hakuna wenye utaalamu, kwa sababu wapo waliosomea masuala ya uchumi na kadhalika, sera mbalimbali wapo. Shida inakuja kwamba ni mfumo upi ambao uliopo, kwa sababu mkiwa na mfumo ambao ni mzuri, mfumo wa bunge ambao una uwezo wa kuwajibisha serikali, mtakuwa na raha. Mfano mzuri wenzetu Kenya, kwa nini bandari ya Kenya inafanya vizuri? Kenya leo wana mfumo ambao mawaziri sio sehemu ya bunge. Yaani waziri wao unakwenda bungeni kama una jambo ambalo unataka kuwasilisha. Kwa hiyo jambo hilo uweze kulipigia kura jambo ambalo wewe una maslahi nayo, tofauti na nchi Tanzania ambapo waziri ana maslahi na jambo ambalo tayari wamelijadili kwenye baraza la mawaziri, alafu anafika bungeni anaambiwa pigia kura ndio au hapana. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mkanganyiko mkubwa na mgongano wa kimaslahi, na hapo ndipo ambapo panatokea sasa kwamba mwenyekiti wa kamati ya bunge, kamati nzima ya bunge inalazimika kwenda bandarini, na wameshuhudia kwamba mizigo imefanya nini? Imepungua. Na mizigo inapopungua wanakwenda wanakutana na hao nani kama Tatoa, Sidat, hao ambao wamiliki wa bandari kavu, nao sasa wanalalamika. Sasa bandari kavu hizo zikishafungwa tafsiri yake ni nini? Ajira zilizokuwa zinazalishwa kule hamna. Na kwa nini bandari kavu zifungwe leo? Nitakuja kwako, naenda mapumziko kidogo. Naitwa Wallace Nyanda, tuko hapa tunajadili kwenye jicho letu ndani ya habari, na niko na Renatus Mkinga, lakini niko na Odero Charles Odero
ambao tunajadiliana kwa kina kwa nini swala la kiuchumi kwa ujumla wake waandishi wa habari wanalichukulia kawaida kawaida. Tunazungumza na Mkinga hapa anatuambia kuna uozo, kuna mambo kadha huko yanafanyika. Kwa nini hatuchukui, kwa nini hatuthubutu? Badala yake tunaandika aina ya maandishi ambayo ukiyasoma unashangaa. JPM atoa siku saba wizara ziondolewe kama Mboe. Kwa nini tu isingekuwa JPM atoe siku saba, atoa siku saba wizara ziondolewe kama zimeshindwa kulipa kodi? Kwa nini lazima atajwe Mboe hapo? Kwa nini? Kwa nini waandishi kwamba ndio content marketability hiyo tunatengeneza kuuza, kwamba lazima tujue tukitamka JPM atoa siku saba wizara ziondolewe. Huyo anasema ah Mboe JPM Magufuli atia mguu bifu la Mboe NHC. Tunaacha kuandika issues ambazo wanaziandika, japokuwa na hili la NHC ni issue kubwa kwa sababu linahusisha mapato. Nitarudi kwako, tunaenda mapumziko mafupi. Unapozungumzia kumiliki dunia mikononi mwako na kingamuzi cha Continental, tunamaanisha tunakupatia huduma zilizo bora zikiambatana na vifurushi vya bei nafuu nchini. Jiunge sasa na vifurushi pendwa vya Continental. Continental Smart kwa siku moja shilingi 1000 tu, na Continental Huru shilingi 3999 kwa siku saba. Lipia Continental Jumuika kwa shilingi 6999 kwa nusu mwezi na uongezwe siku tatu za zaidi. Continental Plus shilingi 11999 kwa mwezi mmoja na utaongezewa siku sita za zaidi. Vifurushi vyote hivi vimesheheni channel zaidi ya 40, na kwa mteja unaipata matangazo yetu kupitia masafa ya satellite AVS2. Ukilipia moja ya kifurushi utafaidika na channel zaidi ya 50 na nyingi zaidi zitaongezeka. Burudani zote, habari zote, channel za watoto, mitindo, michezo, vyote ndani ya kingamuzi cha Continental. Kwa msaada na maelezo zaidi, wasiliana na huduma kwa wateja 0686249999 au 0766249999. Barua pepe customerservice@cdmcl.co. Karibu tunakopesha limited huduma kwa wateja. Habari, mimi ni Joyce, ni mwalimu. Je, naruhusiwa kukopa? Ndiyo, na utapewa mkopo ndani ya masaa 24 tu. Habari, mimi ni mfanyakazi wa serikali za mitaa. Je, nastahili kukopa? Ndiyo, fika ofisi zetu zilizopo katika wilaya zote nchini. Habari, nani anaweza kukopa? Wafanyakazi wote wa serikali kuu, serikali za mitaa, walimu wa shule ya msingi, sekondari na waajiliwa wote. Hasa mnakopesha nini? Pesa taslim ili kusaidia kulipa gharama za matibabu, kodi ya nyumba, ada za shule au gharama za umeme na kadhalika. Fika leo, okoa maisha yako. Tunakopesha limited. Tupo wilaya zote na mikoa. Umeliko neema, kwa neema. Umeliko neema. Neno la Mungu ndugu zangu ni ufunuo wa Mungu. Kumbe si jambo la leo na kesho. Ni Mungu ndiye anifungulie mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Sipoteze muda. Unaona sasa. Nimekupata Yesu. Nimepata yote. Nimekupata Bwana. Continental, Continental.
Kama huduma yako ni kwa M-Pesa, fanya ifuatavyo. Anza kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 redi. Litatokea neno M-Pesa. Hapo bonyeza 4, tuma. Kisha bonyeza 3, tuma. Litatokea neno chagua huduma. Hapo bonyeza namba 1 kingamuzi. Litatokea neno chagua kampuni. Hapo bonyeza 7 continental decoder. Kisha bonyeza namba 1 ingiza kumbukumbu. Kisha namba ya kaunti. Bonyeza tuma. Weka kiasi cha fedha. Bonyeza tuma. Kisha ingiza namba yako ya siri. Tuma. Bonyeza 1 kukubali au kukataa. Tuma. Kumbuka, namba ya kumbukumbu ndio namba ya kadi. Tunakushukuru sana Mtanzania na Mwafrika kwa ujumla kwa kututhamini na kuamua kuwa sehemu ya jicho letu ndani ya Habari Star TV. Tuongea asubuhi. Mimi naitwa Alex Nyanda. Tunatia nanga saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kama unajiunga, tunaendelea na uchambuzi namna radio, television, magazeti, mitandao ya kijamii imeandika nini haswa wiki nzima hii ambayo tumekuwa ni wiki yenye matukio yaliyokuwa yanatamkwa yenye vishindo kweli kweli. Wakati nakwenda nilimwacha Bwana Odero, kabla sijaenda kwa ndugu Renato Sinkinga. Odero, kuna mambo mawili nataka tuyazungumze kabla kwenye jicho letu ndani ya habari kama waandishi wa habari. Gazeti la Mwananchi, si gazeti la Mwananchi, naomba niatamke karibia magazeti yote ya kwa sababu ilikuwa ni Jumatatu nafikiri. Kulikuwa hakuna kishindo kikubwa cha habari zaidi ya mswada wa sheria, mswada wa kupata haki ya kupata taarifa. Gazeti la Mwananchi linaibuka na linasema kwamba Profesa Lipumba anawavuruga CUF. Gazeti yote haya, nenda Nipashe, nenda Mtanzania, Sujira ya Mwema, kila gazeti hapa halijaji anakuiona kama issue. Linakuja na issue nyingine. Yaani waandishi wenyewe kuna mswada unapelekwa ambao tutakosa namna ya kufikia taarifa fulani. Alafu tunaiacha hivyo. Leo Mkinga anazungumza issue ambazo kesho wewe ukienda bandarini ikipitishwa huu mswada hautoipata hiyo taarifa. Una muda huu. Kwa nini tuna vichwa hivi? Yaani kwa nini vichwa vyetu vinafikiria hivi? Kwa nini? Nikiri kwamba tuna matatizo kwenye vyumba vyetu vya habari, kwamba ni nini kiweze kwenda, yani tunawezaje kutengeneza jamii. Kwa mfano swala la muswada wa haki ya kupata taarifa, ukisoma ule muswada kuanzia hatua ya nani, ukurasa wa kwanza hadi mwisho, hakuna sehemu inayomtaja mwandishi wa habari. Na ukisoma kwenye kifungu cha 5 mapano moja mambo 3 kinatoa tafsiri ya mtu kwamba ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haimtaji mwandishi. Labda ndo ameenda kwenye ile tunaita citizenship journalism, kwamba kwa sababu tuko kwenye shifting, wanaita kitaalamu shifting ya digital ya screening kwenda kwenye phone shifting, hiyo kwamba unatoka kwenye TV unakwenda kwenye simu za mkononi. Mtu yeyote ana uwezo wa kupiga picha popote, ni raia wa Tanzania ama sio wa Tanzania, anakupelekea taarifa kadi amepata ajali pale, kakuta ajira pale, mtu ana shida, kampiga picha anapeleka kwenye social network. Labda ndio ametajwa hivi. No, nilichokuwa nasemea udhaifu hili ambao tunao kwamba ninapotamkwa neno pale, yani tafsiri ya mtu kwa mujibu wa muswada ambao uliwasilishwa na Mwakyembe waziri, kwamba unamtaja mtu ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haimtaji mwandishi wa habari. Kwa sababu unaposema mwandishi wa habari, Mjerumani akija hapa ameajiriwa Star TV, ni Mjerumani lakini anafanya kazi ya uandishi wa habari. Huyo mtu kwa mujibu wa muswada ule ukipitishwa, huyo mtu
haruhusiwi kwenda kupata taarifa yoyote. Sawa, lakini muswada ule ni wa haki ya kupata taarifa. Taarifa zipi? Kuna tofauti sana kati ya taarifa na habari. Kwa sababu kwa mujibu wa taaluma ya habari, habari ni kitu kisichokuwa cha kawaida. Sasa kwa mfano waziri kuzindua kisima cha maji kata ya Luchelege ni taarifa hiyo, sio habari. Lakini waziri kukutwa na kashfa ya kuomba au kudai rushwa ya ngono ni habari, kwa sababu sio jambo la kawaida. Kwenye habari tunasema mbwa kumng'ata mwanadamu ni jambo la kawaida, sio habari. Lakini mwanadamu akimng'ata mbwa, hiyo ni habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho sicho cha hapo ndio ambapo utaona kabisa kwamba udhaifu tulionao kama waandishi ni kule kukubaliana na mara muhifadhi jina ni doctor, lakini ni mwanazuoni hawa aliniambia nchi hii uandishi wa habari sio taaluma kabisa, kwamba ni kazi ambayo ina uwezo wa kufanywa na mtu yoyote. Yaani leo mimi nikiwa na pesa mingi nikafungua radio, nikamchukua bibi yangu pale kijijini, nikamchukua mjomba pale, afu nikamwandikia maandiko nikamwambia soma hiki, anafanya tu kwa sababu sio taaluma. Tuligongana sana mawazo wakati ananiambia hivyo. Anasema hii sio taaluma. Labda ndio sababu. Anaanza akasema hivyo kulingana na jinsi unajua, kwa mfano jambo linaweza likaharibiwa sura yake mpaka sasa kila mtu akaona kwamba ili sio jambo la nini. Lakini uandishi wa habari, na kuhakikishia, nenda nchi kama Ujerumani, nenda kama Uingereza, ni watu wanaolipwa vizuri, ni watu ambao wakikaa kwenye vyombo vyao vya habari wakakaa wakatafakari jambo, wana shape jamii. Kwa hiyo so, ni taaluma ambayo kwanza ni watchdog, yani ndo watu ambao wanaangalia watu wanafanyaje. Kwa hiyo tukikaa vizuri, tuna uwezo wa kutengeneza, tuna uwezo wa kumkosoa balozi na ni mwenyekiti wa kijiji hadi kwa rais, na kwa kukosoa huku kwetu kwa kutumia kalamu na kamera zetu jamika ikabadilika. Lakini ukikosoa hivyo hivyo nape akiibuka tu anaweza kalibani muda wote. Na huko ndiko ambako tunasema kwamba lazima waandishi wa habari nchi tushughulike na swala la mfumo, kwa sababu hata hili la mtu kuinuka tu na kufungia vyombo vya habari kwa sheria kandamizi ambazo duniani kwingine kote watu walioelimika tayari zimefutwa. Inatajwa sheria ya kikoloni hiyo tunaitumia. Sheria kandamizi kwa sababu wakoloni wenyewe waliweka hizi sheria kwa ajili ya kunyamazisha. Sasa kama leo bado unatumia sheria ambayo ile, yani leo Tanzania ndio nchi ya ajabu. Mnaweka hotuba za Mwalimu mkimuita baba wa taifa, na huyu baba wa taifa aliwahi kufungwa na wakoloni na akatozwa, kama sio kulipiwa alikuwa anakwenda Lupanga kwa sheria kandamizi. Cha ajabu hizo sheria kandamizi mnazisifu, sawa? Bado mnazitumia na bado mnamsema kwamba huyu ni babu wa nini? Sasa kama ni babu wa taifa kweli mnamheshimu, mwenzini kwa kuondoa sheria kandamizi ambazo zilimfanya nini? Kwa tukiondoa sheria hizi kandamizi ambazo sasa shida ni kwamba bado sheria hizi kandamizi zipo na bado zinaletwa tena sheria kandamizi. Na mbaya zaidi anayeleta ni huyu bingo wa sheria, PhD holder, Mwalimu aliyokuwa anafundisha chuo kikuu upande wa sheria, lakini anadiriki kuweza kuleta mswada kama ule ambao bado nao unaendelea kukandamiza. Mimi nilidhani kwamba kama Dr. Mwakembe, waziri wa katiba na sheria, ana nia njema, pamoja na Nape, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, kama wana nia njema, wangefanya juu chini sheria kandamizi kama ya magazeti, sheria ya usalama wa taifa ambayo inazuia, sheria ya magereza, sheria ya takwimu, sheria ya makosa ya mitandaoni. Hizi sheria zingebadilishwa ili kuweza kutoa dhana kweli ile ya uhuru wa kupata nini? Taarifa hizo zinazosemwa, sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeridhia serikali kuendeshwa kwa sasa, kama mheshimiwa Mwakembe mwenyewe anapeleka mswada mwenyewe, anapeleka mswada, anazungumza, anakaa pale anaandika, alafu waandishi wale wale wenyewe ambao leo Odero mtu anetazama anaweza akatuona kama tumechanganyikiwa, kama sisi wenyewe leo ndio tunakuja Star TV hapa tunapiga kelele hapa wiki nzima. Hichi kipindi kiko mara moja tu kwa wiki, kiko Jumamosi tu. Kwa hiyo wiki jayo kipo Jumamosi tena, kiko Jumamosi. Wiki nzima kuna magazeti yanatoka kila siku, hatuandiki haya, tunakalia tu. Sijui TRA imefanyaje, sijui usajili wa vyama vya siasa wasitishwa, Majaliwa asisitiza serikali haija nini, Magufuli atia mguu bifu la Mboya. Lakini issue kama hizo kubwa tunasubiri kuja kwenye jicho letu ndani ya habari, kipindi kiko mara moja kwa wiki.
ni hatari sana, na nimesema na kati ya makosa ambayo tumefanya kama waandishi wa habari ni kama kosa la kutokumulika huu muswada, huu muswada unaoitwa muswada wa haki ya kupata taarifa. Na kimsingi jambo hili, kwa mfano, tungekuwa watu wa kutafakari, hili jambo la sio swala la kupigia kelele bungeni, ni swala ambalo liko kwa mujibu wa katiba ibara ya 18 kipengele cha kwanza, cha pili na cha tatu, kinatoa wazi. Kwa hiyo sio swala ambalo unakuja kiujanja ujanja, mara sijui unajificha kwa mgongo wa usalama wa taifa. Usalama wa taifa nchi hii wako kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi. Sasa usalama huo, mtu asijifiche kwenye swala la mgongo wa usalama wa taifa, kwa mfano anapitisha mradi wake kwenye jeshi la polisi, mradi hewa ili alafu kwenda kuoji, unaambiwa kwamba wewe mwandishi wa habari uruhusi kuandika hiki kwa sababu sheria ya haki ya kupata habari ibara ya 6 kuanzia kipengele cha kwanza hadi cha 6 kinazuia haya. Mzee Mkinga, kwa maelezo hayo, wapi mwandishi mnatulaumu? Yaani wapi tutataka kuja kuchukua taarifa sahihi kama unavyozungumza kuhusu bandari, alafu tunanyimwa? Mnatulaumu? Hakuna kunyimwa, ni hivi. Amezungumzia kwamba waandishi wa habari tatizo wanalipwa maslahi kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa na wachezaji duni kwenye uwekezaji duni, vitu kama hivyo. Mimi nina experience na waandishi wa habari. Nilikuwa napenda sana kwenda kuzungumza chumba cha maelezo. Na kwenda kutoa takwimu muda mrefu kuhusu mambo ya bandari, kuhusu mambo ya umeme. Wewe unapozungumza matatizo yaliyomo ndani ya mifumo ya bandari, wenye meli wanakwepaji kodi hapa. Akimaliza hapa, wewe unapigwa tu picha. Kesho utaiona kwenye gazeti, Mkinga akizungumza chumba cha maelezo. Anazunguka kule kwa mwenye meli. Aisee, bwana Mkinga pale amezungumza. Basi anachukua hela, anaweza kuandika kitu ambacho ni tofauti. Kwa hiyo lakini kuna siku nilihojiwa na Johnson Mbwambo. It was incredible. Habari imetoka kama ilivyo. Nimehojiwa na kina Barile. Nimehojiwa na kina Dila. Kwa hiyo mimi toka miaka kama 5 siendi tena chumba cha maelezo. Kuna waandishi wa habari pale 300. Sijui walikotokea wengine, wanasema wako wawili wawili. Hata ukiwapa hela ya nauli, unasikia sisi tuko majira, tuko watatu. Kumbe ni makanjaja tu. Tuache turudi kwenye topic yetu, sababu leo ni mchanganyiko wa chapati na mchuzi. Ni hivi. Swala la kupungua mizigo bandarini. Na nilizungumzia hivi. Ni mizigo ya aina gani tunaizungumzia? Kama mizigo ya ndani, mizigo ya ndani inaendelea kuagizwa na wafanyabiashara. Wanafanya biashara huko. Kama ni mizigo ya Zambia, Zambia tulikuwa tunategemea kupata shaba. Hawa sio kahawa wala pamba. Zambia tunategemea kupata shaba. Shaba imeporomoka bei. Ndio sasa hivi kilo moja ya shaba ni dola 6. Katika soko la dunia, dola 6. Hasa ina maana kwamba tani moja ya shaba, yani kilo 1000 ni dola 6000. Lile tingatinga lenye matairi ambapo urefu wangu mara mbili kwenda juu linalozama kilomita 1000 chini, peke yake tairi moja ni dola 5000. Matairi yale karibu 7 dola 35000. Na umeme na nini dola karibu 40000. Kwa hiyo inabidi apate tani karibu 50 ndio labda apate faida kidogo. Kwa hiyo tani moja ni dola 6000. Kwa hiyo machimbo na nini yamefungwa na ni migodi 20. Yaani afadhali ya sisi na yobi yumu, yale ya gunduliko Songwe, bei yake iko juu, tani moja, nani kilo moja, dola 40. Kwa hiyo, hii moja wapo imechangia, hayo yaliyoko DRC, Uchina, viwanda vya copper, wires, vingi vimefungwa. Kwa maneno mengine, kuna world economic recession, matatizo ya kiuchumi ya dunia. Kwa hiyo, kuporomoka kwa mafuta na gesi, hivi saizi pipa la mafuta dola 30. Ndio kama mkuta Venezuela kule hawaelewani kabisa. Wanamlaumu Chavez. Chavez afanyaje sasa? Yeye atapanda mafuta peke yake. Gesi imeporomoka. Hata nyinyi hapa Dar es Salaam. Pamoja na gesi kwamba tumeomba serikali iunde regulatory board ya kuregulate bei ya gesi ili wananchi waweze kupata. Sasa hivi tunanunua gesi mtungi wa kilo 6 shilingi 22,000. Wa kilo 50 shilingi 22,000. Gesi na mafuta yameporomoka duniani. Wakati gesi na mafuta yameporomoka duniani, kwa hiyo watu meli zao wamepaki. Baadhi watu meli wamepaki. Dar es Salaam meli haziji hapa kwa kuja tu.
meli zinakuja kuchukua mzigo. Msimu wa korosho meli zitaongezeka hapa, msimu wa pamba meli zitaongezeka hapa. Ila nimesikitika, nimetembelea bandari mpaka Msoma huko na hii Mwanza, pamba imekufa kwa sababu bei iko chini, wanalaliwa. Na reli ilikuwa imekufa vile vile. Mimi nimesikitika miundo mbili aliyojenga mwalimu kuhusu reli. Nimekwenda kule Kemondo, hapa Mwanza, nimekwenda kule Msoma. Mwalimu alifanya mambo ambayo ya miaka 35 ijayo. Sasa na mambo Rais Magufuli, wakati umesajiisha kwamba Mwanza Cooperative Union waliokuwa poa fedha warudishe na majengo, na kuomba uende na Msoma, tatizo ni lile lile. Watu wamegawana mali zote za ushiriki wa Msoma na pamba hawalimi tena. Na kama tusipolima pamba, hawa watu mnao waleta wajenge viwanda hapa, ina maana watakuwa wanaagiza pamba kutoka Sudani, hatusaidii uchumi wa nchi. Lingine liko hivi. Lingine liko hivi. Hapa nazungumzia maritime economics. Na kisio uchumi tu. Maritime economics, uchumi wa mambo ya bandari. Ni kitu tofauti kabisa na uchumi wa mainland Cayenne. Na mainland. Tatizo kubwa hapa liko hivi. Niwapeni historia kidogo ndugu wananchi. Hivi. Wakati mkoloni akitawala hapa, mkoloni Mwingereza hakumruhusu mwenye meli kuwa wakala wa meli zake. Unasikia? Aliyekuwa anafanya kazi ya wakala wa meli kwa niaba ya serikali ilikuwa ni kampuni ya Smith and Mackenzie. Ili nini? Uweze kudhibiti wenye meli wasikudanganye. Tumekwenda hadi mwaka 67. Mwalimu alipotangaza azimio la Arusha, aliunda kitu kinaitwa Stage Trading Corporation. Ndani yake kukawa na kitengo cha shipping, ndani ya kitengo cha shipping kukawa na kitengo cha kukodisha meli zinazokodishwa, chartered ships. Nikaua azimio lake. Tulia. Azimio tulia kwanza. Baada ya hapo kitengo kile kimefanya kazi hadi 1972. Kikawa kimefanya kwa ufanisi. Akamwagiza waziri jamaa, unda National Shipping Agency Company Limited. Kwa hiyo ikaundwa National Shipping Agency Company Limited under cap 212 kushughulikia masuala ya uwakala wa meli. Huyu ni regulator kama alivyokuwa EWURA, kama alivyokuwa TANROADS. Tumekwenda toka 1972 mpaka 2002 na SACCO ilikuwa na mali ambazo haziondesheki za bilioni 29. Majengo yote kile, na tulikuwa na ufanisi mpaka ofisi Burundi tulivyo. 2002 akaja waziri mmoja na rais mmoja, wakaamua kuwapa wenye meli uwakala wa meli bila hata maandalizi. Yani rais wa Tanzania. Mkapa mmoja na hivi Simba. Okay, mimi nikaenda kustaki bungeni. Baada ya kustaki bungeni, wabunge wakaazimia kwamba lazima na SACCO irudi. Tumerudi Dar es Salaam. Hebu angalieni. Mimi nimeshiriki kutunga mswada. Tulikuwa tumependekeza hivi. Kwamba kwa kuwa sasa tunakwenda kwenye uchumi wa soko huria, tuwe na National Shipping Agency mfano wa ile iliyoko Port Said. Yaani tunakuwa na National Shipping Agency. Hapo chini yake tunakuwa na kampuni tanzu. Kama hapo tulikuwa na National Shipping Agency, hapo kuna Azania Shipping Agency, Worldwide Shipping Agency. Hizi zishindane katika kipindi cha miaka mitatu. Baada ya hapo tufungue milango. Serikali bakiwa na 51%, watu binafsi wenye meli wawe na 49%. Hiyo ndio tusaidie kwani juu. Kwani leo hii serikali haijiondoa yote NBC, tunapata gawio. Leo hii serikali haijiondoa NMB, tunapata gawio. Hata sisi bandari mwaka wa 2014-15 tumetoa gawio. Ndio raha ya kuwa na chombo mali ya umma, gawio. Kwamba tumefanya biashara kupata faida. Serikali tumewapa shilingi bilioni 93 gawio. Tumelipa kodi ya zuio, capital gains tax, shilingi bilioni 23. Tumelipa corporate tax, kodi ya mapato, shilingi bilioni 43. Hao wenye meli wanaomiliki meli, hao wenye migodi wamelipa gawio shilingi ngapi? Tatizo lingine sasa zito zaidi na waandishi wa habari mjue. Ukienda India, ukienda Pakistan, ukienda Rotterdam, ukienda Misri, wewe unafungua kompyuta yako hapa kwamba wewe unataka kuagiza container kupitia bandari ya Dar es Salaam, hizo charges ziwe na, unafungua kompyuta yako inakuambia, inakuonyesha Dar es Salaam kwenye bandari utalipa gharama ya kutoa container kutoka baharini mpaka nchi kavu dola 50. Ukifanya hivi dola 30. Ukifanya hivi tulia kwa dola 30. Hayo. Clearing and forwarding utamlipa kiasi hicho. Hawa mawakala wa forodha ndio wanaoibia watu. Tumekwenda Burundi kwa kuwatoza pesa nyingi sana. Hao wenye meli wanaomiliki meli na uwakala wa meli
wanawaibia watazini pesa nyingi sana, lakini wao upande wao hawajikosoi. Serikali hizi zimefungua bandarini, kuna wizi. Nasema hakuna bandarini, kuna wizi, na kodi nyingi tunapoteza kupitia TRA. Mizigo ya kutoka nchi jirani hatukusanyi kodi hapa hapa, ushuru wa kukusanya kutokana na mizigo inayoondoka. Kwa TRA ivunjwa ama TRA sio kuvunjwa? Wale ni makusudi katika mfumo huu, wanafaidika ni wezi wale. Na ujue kuiba au kukwepa kodi katika nchi ambapo zinatoa loophole, kuna je, yani kuna mwanya, sio kosa kimataifa, sumeyataka mwenyewe. Shukrani. Onero, tumalize kabla sijafunga kabisa kipindi hiki. Tunasikiliza anazungumza mambo, ni atamke mambo fulani hivi ya kitaifa. TRA wanatajwa kwa mujibu wa Mkinga. Niwezi kwa mujibu wa Mkinga. Sio Star TV wala sio Alois Nyanda. Mimi niseme tunafanyaje kumwambia rais, na nafikia anaweza akaja kufafanua siku nyingine. Nasema wizi bali wewe unafahamu kabisa kwamba mpira hatuwezi kucheza bila referee. Lakini hata siku moja hujanyanyua mdomo. Umekaa kimya. Wewe unafaidi nini? Umekaa kimya. Nashukuru. Na nataka niweke vizuri. Maneno ya TRA ni wezi. Sio Star TV wala sio ya Alois Nyanda, ni ya Renato Simkinga. Sasa tumalize, tunatokaje hapa? Mimi niseme tatizo la nchi ni mfumo. Na tukipigania mfumo ambao utamwajibisha waziri, utamwajibisha rais, utamwajibisha kila mmoja, tutakuwa na mfumo bora kabisa. Tuige mfano wa wenzetu jirani Kenya. Sasa hivi wanapiga hatua. Sababu mfumo wao ule wa ugatuzi wa madaraka, unaona umeanza kutenda kazi. Kila county kwa mfumo wao sasa hivi unajitegemea. Lakini tatizo ninaloliona hili la mfumo kwa sasa hivi, kwa mfano rais wa Magufuli alipoingia, utaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki serikali za mitaa nchini zitataabika mno. Zinataabika kwa sababu ya mfumo mpya ambao wameutengeneza, mfano kama hili ambalo unaliona, hili kodi ya mapato majengo. Lakini vile vile hata majengo, maeneo yale ambayo halmashauri ilikuwa inamiliki. Na niliona hilo limefanyika Dar es Salaam, walikuwa wakilalamika. Na nimeona hilo Arusha nao. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuanze kufikiria kwamba tutengeneze mfumo ule ambao utafanya nini. Na kweli serikali za mitaa, kama ambavyo inaelezwa kwenye katiba ya nchi, serikali za mitaa tuziimarishe ili tupunguze mamlaka kutoka juu. Waziri kwa mfano wa viwanda abakie kuwa coordinator, aweze kuwa mratibu, lakini shughuli hizi zifanyike huku chini. La sivyo, unaweza kuwa na meya, unakuwa na madiwani, unakuwa na mkurugenzi ambao hawana meno. Mwisho wa siku tutaanza kulaumiana. Kwa hiyo tutengeneze mfumo wa taifa ambalo bunge itafanya shughuli zake. Na sio niombe, nitake kwa mamlaka ibara ya 8 ambayo sisi ndio tunawapa wabunge. Wabunge nchi waweze kuzinduka. Haya mambo ya kuja kwamba wanapitisha jambo linakuja kulalamikiwa, alafu na wao wanakuwa sehemu ya kufanya nini? Kama wameshindwa kazi, ni bora usilalamike. Uamue tu kwamba kuanzia leo mimi sio mbunge wa jimbo fulani. Kwa mimi niseme hivi. Na ushukuru sana mzee Mkinga. Kipindi kile mambo yamekuwa mabaya kabisa. Historia inatuambia mwalimu na nilikuwa nasoma historia moja, tunaambiwa alienda Mtwara huko, waziri mkuu anakuta hali ya kiuchumi mbaya sana, naambiwa na mwalimu anaambiwa bana huko hali mbaya sana kiuchumi. Ni wakati gani mliambiwa mfunge mikanda? Ule wimbo ulikuwa unaitwaje? Unaweza kutufikisha hapo kidogo? Niambiwa tufunge mikanda baada ya vita Idi Amin. Ya kwa sababu na vita Idi Amin ilitukwangua sana. Sasa hivi tufunge mikanda au hatujafikia? Sasa hivi wakati wanafunga mkanda wenzako wanalegeza. Tena haitoshi. Sasa kama watu wanaondoka na gani kila siku bilioni moja. Utafunga mkanda peke yako. Wenzako wanalegeza. Kwa hiyo manake vijana tufunge mkanda. Kwa hiyo wengine wanalegeza. Nasema hivi, nyinyi sikilizeni. Dakika moja, sekunde. Wanatukuchukua hii? Sekunde tuko hewani. Nasema hivi, nyinyi muone maajabu. Rais Magufuli amekuja mwaka jana tu mwezi wa 10. Wanafunzi wote wamelipiwa nani? Ada kwa 100%. Amezitoa hizo pesa. Nakushukuru sana. Wanaelewa, nakushukuru sana. Amezitoa. Nakushukuru. Amezitoa kwenye kodi zetu. Nakushukuru sana. Kumbe inawezekana. Inawezekana. Nashukuru sana. Tulikuwa hapa tukijadili swala la magazeti, vyombo vyetu vya habari, namna ambavyo vimeandika wiki nzima, lakini tukawa tumemkopa kidogo. Kwa kupata taarifa chapchap wakati tu zinapotokea, tufuate kwenye mitandao ya kijamii. Facebook Star Newsline, YouTube Star Newsline, Instagram Star Newsline, Twitter @StarNewsline2.
pata habari zinazokugusa na shiriki katika mijadala. Kwetu sisi Star Newsline, kukupasha habari ni wajibu wetu. Star Newsline, habari saa 24. Tafiti zinaonyesha watu milioni 1.5 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania, wakati kukiwa na azma ya kidunia ya kutokomeza maambukizi ifikapo 2030. Vile vile tumeambiwa kabisa kwamba katika sub-Sahara, yani katika bara la Afrika, kusini mwa bara la Afrika, kutokana na mazingira